karibuni sana. Mweze kujiwakilisha, mtueleze mlijadiliana yapi. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Tumsifu tena. Milele na milele, amina. Kwa majina hilo David Mokonga, nimekuwa sekretari wa hiki kundi. Kundi number one. Na kwa swali la kwanza, ambalo ni kusudi lako la kuongoza kikundi ni gani? Tumekuwa na hizi points. Kwanza ni kuwakilisha wa hao watu unaowakilisha, unaowakilisha katika kanisa la Mungu. La pili ni kumtumikia Mungu na watu. Lingine kwamba kuwa mfano mema kwa wale unaowaongoza. Kusudi lingine ni kutafuta baraka za Mungu, na lingine ni kuendeleza kanisa la Mungu. Swali la pili lilikuwa changamoto. Changamoto ambazo tumeweza kujadiliana ni hizi. Wanaohudhuria mikutano ya vikundi ni wachache. Changamoto la pili ni kwamba mara kwa mara kuna utofauti wa mawazo ili kuweza kuwafikia lengo fulani. Kwa hivyo unapata kuna mifurutano. Kuna lengo nzuri mko nayo, ama pointi nzuri ya kuendeleza kikundi, lakini kuna utofauti. Unapata wewe unasema hivi, wewe unasema hivi, inakuwa ngumu kuweza kupata suluhu katika malengo haya. La tatu ni ukosefu wa fedha. Lile lingine ni ku keep time. For example, hapa tulikuwa tumeambiwa tukutane baada ya misa. Tumekaa karibu dakika 30 hatuweza kukutana. Ni ugonjwa ambao iko kila kikundi. Watu hawa keep time. Nikisema kukutana saa 12, hiyo ni saa 1. Kwa hivyo hiyo ni changamoto nyingine. Swali la tatu lilikuwa niulizwa, je, ushaipoteza matumaini katika kuongoza kwako? Nimekuwa na ndio tatu. Ndio ya kwanza, kuna ile anasema ndio nimepoteza matumaini. Kwa kuwa mara kwa mara unapata auelewani na wale unaoongoza. Ndio ingine ni kwamba wakati unapata watu wa hudhurii mikutano, kama kiongozi unakata tamaa, unakosa matumaini. Lingine kwamba ukosefu wa hela katika vikundi vingine, unapata hiyo pia inaleta ukosefu wa matumaini. Na la mwisho ni kwamba kama kiongozi, mara kwa mara unapoona watu wengine hawashirikiani, unajihisi kwamba hujakubalika katika kile kikundi, ama hao watu hawakubali kuwa kiongozi. Hiyo pia inapoteza matumaini. Nashukuru, asante.